Na siasa ikija inakuja inapita, lakini tunabaki watu. Ile kitu ya muhimu ni lazima tujue tupendane, tembee pamoja. Kura iliyopita ilituchanganyisha kidogo jamii ya Mlele, lakini tulitoka na nguvu pia. Leo tuko hapa tunajua kura ilikwisha. Sasa we don't want to spend too much energy in our country on politics, kwa sababu tunajua kura ingine iko 5 years away. Lakini Wakenya walisema kura imekwisha, taasisi ya kura imeamua tushikane kama wandugu, tujenge nchi yetu. And that is what it should be. So we salute everybody. Na wale ambao wanataka kufufua makaburi ya kura iliyopita, tunawaambia mwache wananchi wafanye kazi yao. Yale wastori tunasikia sasa, sijui nini ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kura ilikwisha, wakaamua, tukaenda kotini, koti ikaamua, tukasema tunakubali uamuzi ya koti, tunaheshimu na tuendelee. Lazima sisi pia tuungane, tutembee pamoja. Na hiyo ndio hao wabunge wamekuwa wanawaambia, that if we want to stand on whichever side, wacha tusimame pamoja. And if we stand together, we will always tilt the scales. Mimi sasa nitafuera tu hapa Kakamega. Kwa kila kijiji mkipiganisha fahari, nitakuwa hapa. Mkikunywa busa, nitakuwa hapa. Hawa wabunge tutatembea pamoja. And if we become our brothers and our sisters keeper, the future will be different. On our own kama jamii, we cannot produce a leader. But on our own, if we are not united, we shall not be attractive to others. To be united, then others will see our unity as a symbol of attraction. Alafu tukuje pamoja. Sisi kama jamii, hata ukienda bunge huko, sisi hatukaangi pamoja. Unakuta wabunge wa Western wanakaa watatu hapo, wawili hapo, mmoja kule. Tunataka tuwe na umoja. Na tumeileta, tunaenda kwa MCS wetu wote. Taita miti ya MCS wote ya Western. Nataka wa mama nyinyi, kampeni ile mnapiga na wazee na vijana wetu, watoto wetu, ya kwamba umoja ya watu wa Western lazima itimishwe. Tukienda kwa kura ambaye anakuja, tunaenda kama jamii, tunapiga kura pamoja. Umoja wetu ndio nguvu wetu yetu. Lazima tushirikiane, lazima tushikane pamoja. Hamtaona sisi sasa tukienda hivi wawili watatu, pana naenda kama familia ya Western, familia ya Mulembe Nation. Watu wa Western, isha speaker kwa National Assembly, tusione haya kutembea na mtoto wetu, kwa sababu Kenya mzima inamhitaji yeye kama speaker wa National Assembly. Kwa hivyo Mheshimiwa Wetangula, we will not shy off kwamba sisi tuko Azimio, tukwaje utembee peke yako. Hiyo haiko. Tutatembea na wewe kama mtoto wetu. We must also be proud of our own son. Tuko na vijana wetu, Mheshimiwa Musalia, mshikane naye mkono. Mungu na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, mshikane naye mkono. So that we see our growth iende mbele. Siasa imekwisha. Saa hivi kutafuta uongozi kwa kuleta maendeleo katika eneo bunge letu. Na saa hivi tumesema vyama zetu kando, tushikane na kiongozi wetu, tutembee pamoja, tulete maendeleo. Sisi kama wajumbe wa Western Honorable Speaker, nataka hawa watu wajue, wote tuliweka mambo ya mipaka ya vyama mbali. Siasa iliisha, sasa ni saa ya maendeleo. Sisi tuungane pamoja nyumba ya Mlele. Shikari kalio. Na mimi naomba speaker ushike pia our former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tushikane pamoja. Shikari kalio. Tushikane sisi wote nyumba ya Mlele. Tusiwache mtu nje. Together tutaenda mbali. Together tutapata maendeleo mingi.